sisi tulikuwa tunataka umrudishie mabushe maana sisi tumtese kama alivyokuwa anatesa katurunea sana yani. Mimi sisahau tu mimba, umpe tu mimba ile irudi. Toke kwa dadake ende kwake tu. Unasema? Matako ya bata. Haya mlikuwa mnaenda wapi? Eh? Na wauliza nyie. Hivi nyie mwajua Mpemba ni mtu wa mchezo mchezo eh? Lebusha nataka mletee mie. Hapana Mpemba, yani mimi sikuwa na lengo baya mimi la kuloga Mpemba, lakini huyo jamaa ndo akanambia kwamba eti Mpemba tumrudishie busha. Mimi ndo nikaenda kufanya, lakini mimi sina yote Mpemba, naomba nisamee ndugu yangu. Naomba nisamee Mpemba. Hamna bwana, wapo isha kama mambo gani kuviana hayo? Wewe ndio umenishauri tukamtoe busha. Nani? Wewe hapo. Mimi Mpemba huyu. Mpemba. Huyo hapo. Hapo mimi niko nafanya mazoezi. Sio kuna niko nafanya kitu hapo kabisa. Mpemba. Ush. Visogo nyie. Mbona mnatiana vidole tu? Huyu anasema yeye, usi yeye, huyu yeye, usi yeye. Nini hapa? Jichagueni mmoja nianze naye. Mpemba sio mimi yake, Mungu sio mimi Mpemba. Huyu jamaa ndo alikuwa amenishauri huyu hapo. Huyu hapa Mpemba bwana, sio mimi kweli yake Mungu. Nalamba mpaka. Mbona mwanangu hebu sio wewe utawashikaji mwanangu. Sio sema tu kweli mwanangu, uko ndo kawe mimi sina shida Mpemba huyu. Wewe uko ndo kuna sala gani? Tena wewe unaona nona bora mimi cheki nilivyokuwa mwembamba. Mimi ndo wewe mnene. Nyama nyie mwanchezea akili eh? Nauliza mwanchezea akili si ndio? Sasa ngoja niwaoneshe kwamba mimi Mpemba nimeshindikana. Shenzi. I'm going to go to the house. Jamani. Vipi, mbona mbio mbio? Alafu umepona. Kakusamee. Yaani mke wangu. Ndiyo kweli nimepona mke wangu, lakini najuta kwa nini hata nimepona. Yaani matatizo yalo nikuta huko mke wangu nikikwambia hapa. Hapo utaishiwa hata nguvu mke wangu. Kuishiwa nguvu? Mbona sikuelewi shaka unanichanganya? Hem, nyosha maelezo basi nikuelewe. Yaani mke wangu kweli, yaani tumefika pale kwake mke wangu, tukazungumza naye akatusamee, busha likawa limeondoka. Lakini mke wangu mimi ngataka kulipiza kisasi ujinga, mtu anakutoaje busha kizembe? Nikasema kwamba niende kwa mganga tumrudishie Mpemba busha. Tumefika kwa mganga pale. Mganga amejifunika kitambaa tukawa tumuone, tunamuelezea bwana tunataka Mpemba tumrudishie busha. Punye tuna akasema anataka kumuua, ila anafunua kitambaa yule mganga mke wangu ndio Mpemba mwenyewe. Acha tuanze kukimbia mke wangu. Akatokea kwa mbele. Kutokea kwa mbele mke wangu alichokifanya cha maajabu ambacho mpaka sasa hivi mimi naamini kule uchawi upo mke wangu. Kamweusha punyeto. Na akasema kwa mbele, mende punyeto arudi. Nikupelekee nyumbani kwenu na nimchukue mdogo wake nimrudishe kule mke wangu, mimi nimeshapa gawa. Mimi uchawi naamini ni upo mke wangu. Ah. Ni mimi na mikosi mke wangu, naacha unaingia, unaacha unaingia, hata sielewi. Jiandae tu uende nyumbani, hata sielewi yani. Yaani mimi najua umeenda kuyamaliza, kumbe umeenda kuwafua tena. Yaani mume wangu mimi Mpemba namjua vizuri sana. Ugomvi umeununua upya. Wewe mbona unataka kunichanganya tena? Mbona nitisha tena? Nimeuzwa ugomvi upya vipi? Wewe ndio umeyataka yote. Wewe usingenikubalia mimi fikini angenikuta. Wewe sikia, mimi sitaki matatizo. Wewe nyenyua hapa mguu na mdogo wake nendeni kule bwana. Mimi nakupenda lakini baby mimi sitaki matatizo. Ngoja nikajilaze zangu. Muende, naomba ni muende jioni. Mimi sirudi kule. Kama ligane naye mwenyewe. Bwana Mpemba, umeenda kwa kufanya nini sasa Mpemba? Tulia wewe, kwanza unanuka kibebevu. Ah Mpemba mwanangu, angalia bwana mchezo gani kwa nyumbani kwako afu mke wako hayupo. Kuanzia leo utakuwa mateka kwangu. Sawa? Ushaisikia ile mikono juu? Mikono juu mwendo wa mateka, mikono juu yake. Kwa hiyo watakuja kukugomboa huku. Sasa bisha uone sifa nze za Mpemba. Ah Mpemba, usinifanyie hivyo bwana. Yote ametaka shaka. Shaka ndo mwenye makosa. So mimi bwana, mimi unanihukumu bure tu Mpemba. Maana uchanza hizo mara siyo nini? Utasikutaanza kusema mambo ya Diamond yale nyimbo yake. Ile kata, kata, kata.
Mpemba, angalia una upiru wewe bwana. Mimi sitaki bwana. Mimi naomba nirudi nyumbani bwana Mpemba bwana. Yaani wewe nyama unawaza ushenzi tu muda wote. Nikiamua kufanya ushenzi nafikiri nashindwa. Nitachukua utomvu wa fenesi ule na uweka hapa ule. Eh, au unachukua kiganda cha kiberiti kile na ika kinyesi chako nafanya kuberi. Mm. Alafu natulie na mimi. Basi Mpemba, naomba tusifike huko, naomba nisamee Mpemba. Nisamee bwana, nitafanya toto ninachokitaka Mpemba, nipo chini ya miguu yako. Ah, au mchungulie shenzi wewe. Chini ya miguu yangu ukiona vitu visivyoonekana, haya kwangu wewe kwanza leo mateka, nenda ndani. Mikono juu. Mikono juu mwenda mateka, mikono juu. Mikono juu. Mikono juu mwenda mateka, mikono juu. Mikono juu. Haingia ndani, unaangalia nini mie? Sio unaonyesha kwa nyuma sasa. Ingia ndani nyama wewe, unataka au hutaki? Nataka. Haya nenda. Pende mikono juu. Mikono juu mwenye. Usizibe huko nyuma, usifanye hivyo. Hebu nenda ndani. Ha nenda. Hasi kuangalia, twende. Mikono juu. Mikono juu mwenda mateka, mikono juu. Eh, ingia kinyume nyume. Ha pita ndani. Ha Mpemba, basi. Unapita upiti? Anapita. Ha nenda. Ewa, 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 ewa. Hivyo hivyo. Harudisha huo mlango. Shenzi wewe. Mwagwaja ngombe, sija ulamba mwiko. Situkane wakunga, gali utapicho. Mwagwaja ngombe. Karashka mwa. Sija ulamba mwiko. Mwiyangu, sinusaimia. Wekoma. Tena usimpande kichwani. Kaka sio vizuri, wenzio tumekumesi ndo maa tumekuja, usifanye hivyo kaka. Bwana hata umwambie yeye. Bado hamjasema, na mpaka mseme, na mtasema tena vizuri. Na mtanifahamu, ujumbe wangu mliupata. Mbona mmekuja wawili? Mlitakiwa mje watatu. Shaka yuko wapi? Yuko wapi? Shaka alisema hawezi kuja kwa sababu tumbo linamuuma. Kweli kaka, hata mimi nilimsikia Shaka anaumwa. Nyie mwanifanyamiza mwamwa, eh? Nauliza mnanifanya mimi botolonyo? Sasa nawaambia hivi, msiponiletea Shaka hapa, mimi huyo punyeto wenu namgeuza kukujiki hapa ndio na jogoo langu. Maana yake. Ah jamani, mleteni Shaka kodi na uvumba jamani. Mambo kugeuza kuwa kukutetea mimi sitaki bwana. Naogopa kutaga mimi. Fanya ni hivyo. Eti wewe mke wa Shaka, fanya hivyo, jitahidi bwana. Mimi chachoko mundani, Mpemba sio mtu mzuri huyu. Kaka bwana tusaidie, kaka usimfanyie hivi fitwende, fitwende hivi. Waini mapema, mkichelewa tu anadonyolewa huyu. Acha mambo yako Mpemba, ndo kauli gani unaongea hizo? Unasemaje wewe? Wewe unaniambiaje? Mimi nimeaga vile vile ndio. Sasa ngoja nije huko ndani. Wewe mimi nimeaga utishi kwa lolote. Kaka kwa nini hata nini jamani? Mpemba huyu jamani sana. Mpemba bwana ni mambo gani kwa nyuma nyuma huko bwana Mpemba? Wema. Utanimi batania. Nataka hizi, eh? Sabusha, kababu, kalimati. Mpemba, mimi niliteleza tu, mdomo tu umeniponza, mdomo tu ukoma, Mpemba, naomba nisamehe bwana. Ah, usifanye hivyo, mimi nataka tufahamiane, eh? Wewe unataka kuwa maarufu wewe. Mimi naweza ngakufanya kawa ngambo zigamba, eh? JB. Mpemba, mimi leo kuna michanga wewe. Ata, Mpemba, angalia bwana Mpemba, tunapofikia huko sehemu mbaya unajua. Ashua wewe. Ya uliote imekukimbia, haa nenda kaoshe vyombo. Kaoshe vyombo! Haa basi ngoja nje tena hizi. Haa Mpemba tulia, mbele ni vyombo, mbele mbele. Nyama we. Wewe, mbona umerudi tena, Mpemba kasema aje tena huko? Yaani Mpemba haambiliki. Haambiliki, hashikiki. Uwezi amini tunafika pale, tunashida punyetu, lakini anatuambia hawezi kumwachia hadi wewe uwepo. Na nimemwambia unaumwa na tumbo, lakini haelewi. Wewe unamwambiaje tumbo jamani lakini? Hivi tumbo kitu rahisi, mtu tukimwambia tumbo sana jua uongo. Wewe ungemwambia ungeniua hata nimevunjika mguu, nimepata ajali ya bodaboda jamani. Mbona unatafuta matatizo mtoto wa watu lakini? Wewe umeshindwa kumdanganya tu kumwambia moja mbili tatu akatoka punyetu jamani. Ah mimi ndio wapi? Mimi nabaki hapa hapa. Umjue Mpemba vizuri. Mpemba mbishi, Shaka. Nimeshamuelezea kila kitu, nimemdanganya kila kitu lakini haelewi. Sawa, haelewi. Muulize wifi yangu. Yaani Shaka, unamwonea tu wifi. Yaani yo kakaangu mwenyewe, mimi ndo naishi naye tu, ndo kaka nifanyaje, sina ndugu mwingine. Lakini baya kama dudu. Tu. Nimemushia hamu.